sisi majumua tujilu salama, generation of peace. Kila mwaka mfungo sita huwa tuna mubadara na fikra na initiative na mwito na kampeni ya kukithirisha kumswalia mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na kila mwaka tuweka target ya 10 million. Na tushatangaza, tushatoa link, mtu akijaza ataona pale ajaze hesabu yake, na tuwaomba ushirikiano sote. Mungu asema wataawanu ala albirri wattaqwa, na hii ni takthir sawadu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kukithirisha kuonyesha vipi watu wengi wamswalia mtume. Wengine watu wafanya miliaria, yani watu wafanya billion times, sisi tufanye yetu. Inshallah kila mwaka yazidi 10 million na inshallah mwaka huu utazidi zaidi. Na kukushikana kwa umoja, watu kushikana, Mungu subhana wa ta'ala huondoa balaa nyingi na huondoa maradhi na hutatua mengi. Mungu subhana wa ta'ala kwa baraka ya vikao kama hivi na majalis kama haya, Mungu subhana wa ta'ala atutie katika kabuli. Na mubadara kama huu, Mungu subhana wa ta'ala ajalie ni kwa ikhlasi na sidqi kutaka radhi zake, na sote tushirikiane inshallah ta'ala. Wala afwa minkum ala itala, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii project ifanywayo na Jilu Salam, tunataka tuishike binawajivi kwa magego. Ni fursa Said, ni fursa mzuri kuwafikiwa kumswalia mtume sana katika mwezi huu, kumfurahikia sana mtume katika mambo yote yatakwenda sahali. Hakuna zaidi ya mtume.